إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المؤمنين أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون في الدنيا والآخرة نحن في هذه الجمعة المباركة إن شاء الله اليوم نتناول ما يدور حول المشورة وأهميتها عند المسلم وذلك لقوله تعالى وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله الآية نوصي pamoja na kuhusia nafsi yangu بتقوى الله عز وجل كم شاء الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون في الدنيا والآخرة hakika wamefaulu wacha Mungu katika dunia na akhira kama alivyosema mwenyewe subhanahu wa ta'ala إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حقيقة وشامungu ni wenye kuna lisaada watapata mabustani mbalimbali na watapata neema mbalimbali kwa ajili hiyo jambo muhimu ambalo inshallah leo tunakumbushana na ni muhimu ni kuhusiana na neno al-mashwara ushauri umuhimu wa ushauri na nafasi ya ushauri katika Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu katika suratu Al-Imran aya 159 anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam washawiruhum fil amri na washauri hao maswahaba zako katika mambo mbalimbali ambayo umuko katika ushirikiana washauri uchukue ushauri wao fa idha azamta fatawakkala ala Allah ukiazimia mtegemee Mola wako na uchukue hatua kwenda mbele inna Allah yuhibbul mutawakkilin hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kumtegemea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa akmalu nnasi aqlan wa khalqan wa khuluqan wa khilqan Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa ni mkamilifu miongoni mwa watu aqlan kiakili yeye Mwenyezi Mungu amemruzuku akili ya hali ya juu katika mambo mbalimbali na busara ambayo ni asilia busara ya asili ambayo alikuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni kipaji cha akili basi yeye alikuwa ni mkamilifu katika hilo lakini pamoja na hivyo aliambiwa awashauri maswahaba wake katika mambo mbalimbali kuonyesha kwamba suala hili la ushauri ni suala ambalo ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na suala hili la ushauri ni suala ambalo kwamba lina nafasi katika Uislamu na linazingatiwa. Na ndio maana leo tukiangalia wale makufar wameweka ni kitengo muhimu sana
swala hili la guiding and counseling, swala la kupeana miongozo na kupeana maelekezo, ni swala ambalo kwamba lina umuhimu mkubwa katika somo la saikolojia. Na kuna watu maalum ma psychologists ambao kwamba ni waliosomea nafsi za wanadamu au akili za wanadamu, wakifanya kazi mbalimbali zinazohusiana na viwanja hivi, mojawapo ikiwa ni kazi ya kushauri. Kushauri ni suala ambalo kwamba limeamrishwa katika Uislamu. Sasa jambo ambalo ni muhimu kulijua, kushauri kunaingia katika jambo gani? Hapa ni nukta ya kwanza muhimu. Jambo ambalo kwamba ni katika mambo ya halali, kwanza. Pili, katika mambo ya khiari. Ushauri unachukuliwa katika mambo ya halali na katika mambo ya khiari. Mtu hashauriwi au hashauri mwingine katika mambo kwamba hili ni la halali na lile ni la haramu. La, hakuna ushauri hapa. Kwa sababu ni uache la haramu ufuate la halali. Hakuna ushauri kati ya faradhi, unaona, kuitekeleza au kuiacha, kwa sababu mtu analazimika afanye nini? Afanye lile ambalo ni la faradhi, la lazima kwake. Ushauri upo katika mambo ambayo ni ya halali. Ushauri unaweza kupatikana katika mambo ambayo ni ya sunan, ni ya sunna. Inawezekana dai katika maduati akawashauri wenzii wenye khibra, wenye experience, wenye tajriba, kwamba kuna sunna kadha katika sunna ambazo watu wengi hawazijui, na kuna sunna hii na kuna sunna ile ambazo watu wengi hawazijui. Je, ni ipi nitangulize hapa? Unaona, ni aula zaidi kati ya hizi sunna kuwafundisha watu, kuwakumbusha watu, kuwafahamisha watu, ili waweze kushika mwanzo kabla ya nyingine, ni ipi ambayo ni bora zaidi katika mambo ya sunan. Dai anaruhusiwa, bali ni aula kuwashauri wenziwe. Pale akaambiwa, ataambiwa na wenye tajriba kwamba zungumzia swala fulani kwanza, ili liakhirishe mpaka baadaye. Kwa hiyo hii ni nafasi ya linaloshauriwa, ni lisiwe katika faradhi au katika haram, liwe ima ni mubaha au katika sunan au ni katika mambo ya kisunna. Nitangulize ipi na niakhirishe ipi kati ya hizi? Tayib, kuna suala lingine la sifatul mustashir. Yule ambaye anataka shauri ni mtu wa sampuli gani? Anatakiwa awe na sifa zake, anasifika nazo yule mwenye kutaka ushauri. Jambo la kwanza, i'tirafu bihajatihi ila almashwara. Kwanza aone kwamba yuhitajia ushauri. Kuhitajia kuna sampuli mbili au zaidi ya sampuli mbili. Kwanza, kwa sababu anaweza kuzindushwa kwa kuelekezwa au kwa kukumbushwa upande fulani ambao yeye alikuwa ameusahau. Kwa hiyo akazidi busara yake katika jambo lile, akazidi kuliona kwa upana zaidi kuliko alivyokuwa analiona mwanzo. Jambo lingine ni kwamba napokuwa wawili au ziada, kama mke na mume, hata baba na mwana au na watoto, ushauri unasaidia kuangalia watoto wako au kumwangalia mwenza wako, anauelewa kiasi gani katika busara zake. Ana busara kiasi gani? Watoto wako wana busara kiasi gani? Unawatupia lile jambo mezani, wasikize kila mmoja atatoa shauri lipi. Kisha wewe unavunja hoja ya kila ambaye shauri lake sio sahihi, na unampa nafasi ya kujitetea mpaka aone kwamba shauri lake lilikuwa halina mwelekeo wa sawa. Na ikiwa ni mke na mume, saa zingine unashauri kwanza ni kwa ajili ya kutaka kupata upande wa pili ukoje,
ambao wamwenza ambaye ni mke, pili pia kumuonyesha kwamba unamshirikisha katika jambo lile, unamshirikisha. Tatu, pengine ana shauri lingine na shauri lile ni dhaifu, lakini udhaifu wake hauoni. Kwa hiyo ukamuonyesha shauri lile alilotoa kwamba lina mapungufu kwa namna moja au ya pili au namna mbili au tatu na zaidi, akashindwa kabisa kujinasua au kuzitetea zile dosari zilizopo katika ushauri wake, kwa hiyo hapo akitoka pale anakuwa amekinai na mnakuwa mnakwenda pamoja katika ulimwengu wa kifikra. Kwa hiyo hili ni moja kati ya mambo muhimu katika ushauri. Saa zingine mtu anashauri ambalo ni tofauti na lako, mwana au mke au rafiki au mshirika katika jambo lolote, lakini lile shauri lake lina mapungufu, ahitajia kuonyeshwa kwamba hili shauri lako lina mapungufu, lina kasoro, kasoro zake ni hizi, kwa hiyo shauri lilo bora ni lile. Pale anakinai, la ungemwamrisha tu kwa sababu wewe ni boss na yeye akafanya bila ya kumtaka ushauri, atakuwa yo kuona kwamba huko sawa na yeye ndiye yuko sawa, tofauti na ungemshauri, ingebainika wazi kwamba shauri lake silo la sawa na lile lako ndilo lenye nguvu na lenye tija zaidi. Vile vile isti'daduhu litaghyiri ra'yihi ila akhar liquwwati dalili. Mtu anaposhauri anatakiwa awe tayari kubadilisha msimamo wake anapopewa dalili ambazo ni kinyume cha msimamo wake zenye nguvu kuliko alilokuwa analiona. Kila mwanadamu ana serikali yake ambalo ni bongo lake, ndani yake ni serikali kamili ile. Na anapobwagiwa jambo huwa hakosi shauri. Lakini saa zingine ile shauri lake ameangalia baadhi ya upande mwingine hakuangalia. Pengine hahitaji kuangalia pande nne, yameangalia pande mbili tu. Sasa anapomshauri mwenzio anaonyesha upande mwingine ambao pengine yeye amesahau kuangalia. Anakuwa amefunguliwa zaidi na kuonyeshwa kwamba hili kwa pande ile na pande ile lina udhaifu mkubwa. Afadhali ungechukua shauri fulani, ingekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo hii ni katika faida kubwa, awe tayari kubadilisha msimamo wake. Sio tu na washauri kuangalia akili zao wakoje, hapana. Saa zingine shauri ambalo tuko nalo au uamuzi tulionao na mapungufu, na tuwe tayari kubadilika. Hili ni suala muhimu sana. Antakuna almashwara fi waqtin qabla ittikhadhi qarar. Ushauri uwe kabla ya kuchukua hatua. Ushauri uwe kabla ya kuchukua hatua. Ikiwa ni fatwa, uliza kabla ya kuchukua hatua. Leo watu wanawasumbua wanachuoni kwa sababu ya kwamba wanauliza wakati ambao haufai kuuliza. Alitakiwa uulize kabla. Mtu anafanya mambo mpaka anamaliza, alafu ndio anakwenda kumuuliza shekhe. Sasa shekhe, swala hili lafanywa vipi? Akielezwa asema, wajua shekhe, mimi sikufuata njia hiyo. Mimi nilifuata njia kadha wa kadha mpaka nikaishia hapa. Sasa niambie, twayatengeza vipi haya? Ewe, ushaharibu. Ushaharibu. Ndio wasema twauliza twayatengeza vipi. Kuna mengine akiharibika huwa hayatengezeki mpaka urudi mwanzo. Ndio pale sasa mtu badala ya kwamba ni shekhe pengine amemuuliza maswali mengi na amejibiwa kakinai, lakini leo anatafuta kwa shekhe wa pili, kwa shekhe wa tatu, kwa shekhe wa nne, kwa sababu atafuta ambaye atamwambia hilo pia lawezekana. Sio kwamba atafuta ukweli, lakini kwa sababu amepiga hatua nyingi aona ugumu kurudisha mwanzo, kwa hiyo atafuta ambaye atamwambia hivi ulivyo nenda hivyo ndio akubaliane naye. Ushauri au kuuliza fatwa ni kabla ya nini? Kabla ya kuchukua hatua. Ndani ya simu yako natakiwa uwe na namba za washauri mbalimbali wakiwemo mashehe kwa ajili ya kuuliza fatwa. Kuna mambo mengine yanatokea ghafla na wahitajika uchukue uamuzi.
Kama huna namba ya shekhe, ulijui fatwa yake kidini likoje jambo lile. Kama huna namba ya shekhe, sasa ndio inakuwaje? Unafanya alafu baadaye ndio unakuja kuuliza. La haula wala quwwata illa billah. Inakuwa jambo haliendi hivyo. Mtu mpaka anakung'ang'ania bana. Bwana mmoja nipigia simu. Dada yake alipendana na asiyekuwa Muislamu, akaoana naye, matokeo yake akabatizwa, akaritadi, akaingia kwenye Ukristo, sasa amekufa. Auliza shekhe, hakuna namna ya kumpigisha shahada huyu? Siwezi mpigisha shahada huyu. Nikamuosha, nikamzika Kiislamu. Naambia haiwezekani. Shekhe, hebu fikiria mara mbili ustadhi. Fikiria mara mbili. Huyu amezaliwa Muislamu, huyu wazazi wake Waislamu, ni asilia ya Uislamu, lakini ni mapenzi tu yamemghilibu mpaka akakubali kumfuata mume akaingia kanisani. Sasa hakuna namna ya dua yoyote ya kusoma. Angalau tukamsilimisha, tukamuosha na kumzika. Namwambia hakuna. Hakuna. Aniona mgumu. Mara mbili mbili aniuliza, namwambia hakuna. Amekufa Mkristo, hakuna. Huyo muache azikwe Kikristo. Hakuna namna ya kumpigisha shahada maiti huyo, alafu kamuosha na kumzika Kiislamu. Sasa unakuta mtu anajaribu kutafuta namna, na anaweza akampigia simu shekhe wa pili na shekhe wa tatu. Mwingine alikwenda kwa kadhi, mwambia shekhe, mimi niliishi na bwana fulani, wamjua maarufu, amefariki sasa, lakini hatukufunga ndoa. Sasa siku fulani ndio siku ya kuangalia mambo ya mali zake na tumezaa. Sasa nataka uniandikie cheti cha ndoa, ukibackdate uandike kwamba tumeoana mwaka fulani, ili nikapate na mimi watoto hawa, damu yake kabisa, si uangalie wanafanana na yeye kabisa, ili wakapate haki zao. Na mimi nitakuangalia fungu zuri shekhe nikupe. Akaambua hakuna hiyo, mlete huyo bwana ambaye umezaa naye na mashahidi wawili niwafungishe ndoa. Sema shekhe, amekufa unasema nimlete vipi? Mbona basi hakuna namna. Anambia shekhe, wewe hata unashindwa kuangalia maslahi yako wewe shekhe. Hata maslahi yako hujijifikiri. Ni watu tahabani kabisa, alafu mnakuwa na ugumu ambao haueleweki sababu zake. Sasa mimi nitakitafuta hicho cheti na nitakipata na nitakuja kukuonyesha mimi. Na unafikiri hujasoma vizuri wewe. Akaenda kwa watu ambao hawana dini akaandikiwa. Alafu akamletea akamwambia hiki hapa. Na mwenzio amepata 1050. Wewe hukupata hata shilingi, wewe msimamo wako ndio umepata nini? Yule bwana akamwambia, hizo shilingi 1050 za duniani na zitakwisha tu. Lakini mimi naogopa mbele ya Mungu kusimamishwa. Kwa hiyo mtu analazimisha mpaka anafoji cheti cha ndoa. Kwa sababu ameishi na mwanamume miaka mitano, miaka sita bila ndoa, na ni mtu alikuwa na mali kulikoli amezaa. Sasa anataka cheti akapewe mali yeye kama mke na watoto kama watoto halali wa yule bwana na aliyekuwa kukupita ndoa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hakika ni mtihani mkubwa sana. Anasema hili ni swala. Kwa hivyo hili ni swala ambalo linatakiwa lifanyike. Hizi ni mambo ambayo ni sifa za yule mwenye kushauri. Ikiwa huko tayari bwana, ushauri wako unataka ufanyiwe vile utakavyo, basi mambo hayendi hivyo. Ushauri lazima ufuate vile ambavyo ni aula, na kama umempiga hatua usilaumu watu. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ar-rijalu thalatha. Rajulun alayhi al-umur fayusaddiduha bi ra'yihi, wa rajulun yushawiru fima ashkala alayhi wa yanzilu haythu ya'muruhu ahlu ar-ra'y. Wa rajulun ha'irun ba'irun la ya'tamiru rushdan wa la yastati'u wa la yuti'u murshida. Umar ibn al-Khattab Abu Hafs, Amirul Mu'minin, khalifa wa pili, asema watu ni aina tatu. Aina ya kwanza ni mtu ambaye
mwanadamu kama huyu anafanya mambo, anayatekeleza kwa rai yake kama ambavyo rai yake inampelekea. Wa pili ni mtu ambaye kwamba anashauri yale ambayo yamemtia shaka, kisha anafuata lile shauri. Watatu ni mtu ambaye kwamba ametahayari, hajielewi, hajitambui, na kushauri pia hafuati, na kishauriwa pia hafuati ushauri. Sasa angalia wewe uko katika aina gani ya watu hawa. Mwanadamu ahitajia ushauri, na mtu kujitosheleza yeye, hadhihi hiya al-ananiyya al-mamquta, huo ni ubinafsi ambao ni mbaya na wenye kuchukiza yoyote. Ndio maana hata akiwa profesa, akiwa rais, akiwa nani, utakuta kuna washauri na ni afuate ushauri. Na kuna wengine ambao viongozi, lakini hawafuati ushauri wa wale washauri wao, basi huwacha wafanye wanavyotaka na matokeo yake huwa ni uharibifu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أوصيكم وإياي بتقوى الله معاشر المؤمنين فقد فاز المتقون قال تعالى في محكم كتابه العزيز والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال عمر بن عبد العزيز إن المشورة والمناظرة باب رحمة ومفتاح بركة لا يذل ما هما رأي ولا يفقد ما هما حزم. أنا سيما عمر بن عبد العزيز الخليفة العادل رحمه الله رحمة واسعة إن المشورة والمناظرة باب رحمة. Hakika ushauri na majadiliano ni milango ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake kuna rehema, na ni funguo za baraka. Hapotei, haikosekani rai ambayo kwamba ni ya kisawasawa inapofunguliwa milango hiyo. Wala yafqidu ma huma hazmu, wala mtu hawezi kupata jambo la kukosa jambo la kisawasawa katika hali kama hii. Kwa hiyo ndugu muumini, hakikisha unakuwa na mshauri. Lakini sifa za mwenye kushauriwa nazo ni zipi? Tumezungumzia sifa za mwenye kushauri, tumalizie kwa sifa za mwenye kushauriwa. Aqlun kamil ma'a tajribatin salifa almustashar. Yule mwenye kushauriwa anatakiwa awe ni mtu mwenye akili iliyokamilika, aliyebusarika, na ni mtu ambaye ana tajriba katika yale mambo. Yale mambo anayoshauriwa awe na tajriba, ameyapitia. Wewe usiwe umeoa mathna au thulatha au ruba, umeoa mke wa pili au watatu au wanne, alafu mambo kule jahazi limeingia kwenye mawimbi, alafu enda kumshauri mtu mwenye mke mmoja. Ana wale wake zangu, sasa imekuwa kuna tabu sana kule, wenda kumshauri mtu mwenye mke mmoja. Kwambia nyinyi bwana mwajitafutia mwenyewe wenyewe balaa hizi. Ya nini wewe kwenda kuoa mke wa pili bwana we? Wewe umejitafutia mwenyewe balaa hizi. Ulikuwa uko kwenye amani kabisa bwana. Sasa umekwenda kuoa mke wa pili, angalia sasa. Mwache mmoja tu. Unkwenda kumshauri ambaye siye. Wewe umekwenda kutafuta kwa mtu ambaye hana tajriba, mambo hayo hajayapitia. Wewe ukiwa wake zako wawili au watatu kumewaka moto, katafute mtu ambaye amekutangulia na ana tajriba hiyo, na wake wawili au watatu au wanne, umuulize ushauri. Huyu ndiye atakaye kupa ushauri wa kisawasawa. Lakini wewe eti una nani, unatafuta mtu wa mke mmoja, atakulaumu tu, ndio litakalokuwa hivi. Siku moja kulikuwa na warsha, semina, sehemu fulani. Mimi nikapewa mada yangu, watu na wengine wahadhiri wengine wakapewa mada zao.
alafu bwana mmoja ambaye kwamba yeye ni mtu mwenye mke mmoja eti akapewa mada ya umuhimu wa kuwa na mathna na thulatha na ruba, umuhimu wa wake wawili au watatu au wanne, aliingia mitini kabisa, hakuja hakuja. Hii mwenyewe sasa, hii mwenyewe ni wa mmoja, pengine mambo hayo nafsi yake hajui, pia wajihi wake ukoje. Wewe unampa mada aje azungumzie umuhimu wa mathna au thulatha au ruba, na yeye mwenyewe ana mke mmoja, na pengine shauri lake yeye kwa tajriba yake ndogo anaona kwamba wake wawili ni taabu au watatu ni taabu au wanne ni taabu, alafu unampa mada aje azungumzie hiyo. Aliingia mitini wala hakusema siji. Jamaa wakasubiri wakati ukafika, wala hamuhadhiri hakuja, na ni mtu mkubwa kabisa maarufu. Kwa nini? Kwa sababu umeshauri mtu au umempa mtu, unamtaka ushauri mtu ambaye kwamba hastahiki kushauriwa jambo kama lile. Kwa ajili hiyo, kwanza ni awe mwenye busara, mtu mzima aliyebusarika, si tusi lakini ni kweli. Kuna watu ni watu wazima lakini hawana busara, hili lajulikana. Kwa hiyo lazima vifuatane vitu viwili, busara na tajriba, sio utu uzima tu kwamba ndio kipimo. Kuna mwingine ni mtu mzima kweli, rika la baba yako na mfano wake, lakini hana tajriba na upande huo. Sasa ukisema acha nimshauri tu mzee, hapo unakuwa umechemsha, umekosea. Hili ni suala lazima tukubaliane nalo. Jambo lingine, ayakuna dha dinin watuqa, awe ni mtu mwenye dini na ucha Mungu, kwa sababu ile dini itamzuia yeye asikupe ushauri ambao sio. Unajua saa zingine unaweza ukamshauri mtu lakini akawa na ubinafsi, matokeo yake akaona hapana, nisimshauri hivi, matokeo yake ikawa ni mabaya. Abi Huraira anapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema almustasharu mu'tamanun, mtu aliotakiwa shauri ni mtu alioaminiwa. Kwa hiyo usivunje uaminifu wako, mpe ushauri ambao ungekuwa nafasi yake ungechukua ushauri ule, ushauri ambao ndio unauona kabisa ndio unaostahili pale. Usimdhulumu, utakuwa umetenda kosa kubwa sana na umevunja uaminifu. Mtu anaweza kuja, bwana mimi nataka kufungua biashara hapa mtaa huu wa lango la papa, hivi unafikiri biashara gani inaweza ikafanya vizuri hapa, na wewe ni mwenyeji wa hapa? Kwa hiyo sasa, ikiwa una jibu pale pale, mwambie nipe muda, baadaye anaweza nikakupa jawabu. Ufikirie, ujiweke nafasi yake, vaa viatu vyake. Biashara gani ambayo hapa hakuna na watu wanahitajia bidhaa hizo? Labda huyu bwana anaweza akaanzisha na ikamfaa, na watu pia wa mtaa huu wakanufaika. Ushauri ufikirie kwa kina, jawabu mpe baadaye, usikurupuke. Hivyo ndio inavyotakikana, mpe ambalo ungekuwa wewe nafasi ile, basi ungefanya hilo. Usiseme ah, wewe utaona mwenyewe tu vile utakavyoona, sawa tu. Ewe, utakuwa busara ziko wapi sasa katika suala kama hilo? Vile vile, ayakuna nasihan wadudan fa inna nusha wal mawadda yasdukani au yasdukani alfikra. Anasema awe ni mtu ambaye kwamba ana tabia, anaweza kutoa nasiha na ana mapenzi ya kweli. Kwa hivyo ni mtu muwe na ukaribu fulani, muwe na ukaribu ambao anaweza akakupa uhalisia wa mambo. Tabia nyingine, ayakuna salima alfikri, mtu unapomshauri awe ametulia, hana stress. Usimshauri mtu na yeye mwenyewe hapo alipo ametingwa, amevurugwa, amefiliwa, amepata habari za kumuumiza moyo, alafu wewe unamuuliza ushauri, utakuwa umekosea. Uhakikishe ametulia, hana msongo wa mawazo, hana stress. Uhakikishe wakati ule ametulia vizuri, ndio umtakishauri. Tena akiwa ametulia pia, sio mtu uko nje, bwana mimi kwa vizuri kukuona, sasa mimi nilikuwa nataka kushauri kwa jambo kadha wa kadha. Hapana, tafuta wasaa, umuulize wasaa wake, mkae chini,
umwambie ile jambo akiwa kuna masuala ya kukuuliza, kuulize kwanza ndio apate mwangaza ndio kupe ushauri. Wewe uko njiani unatembea basi hapa hapa nafikiri unaweza ukanishauri. Waonaje? Hapana. Hapo nakuwa umekosea. Kwa hiyo anatakiwa ile mtu awe ametulia vizuri ambaye unamtaka shauri. Jambo lingine alla yakuna lahu fil amri almustashar gharaz. Yeye asiwe na lengo kama hilo la wewe ambalo unataka kumshauri. Kwa sababu kifanya hivyo wewe utakuwa unachemsha. Kuna bwana mmoja alikwenda kumshauri mwenziwe kuhusu binti fulani anataka kwenda kumposa. Unaonaje yule binti? Unamuona ametulia, yuko vizuri au vipi? Maana mimi nataka kupeleka posa kwao. Una lolote unalojua la walakin kuhusu yule binti? Yule bwana akatulia kisha akasema, mimi naona usiende kutoa, usiende kupeleka posa. Kwa nini bwana? Mimi nilimuona kichochoroni anatembea na mtu hivi. Nilimuona amesimama na mtu katika kichochoro fulani. Kwa hiyo nafikiri usipeleke ushauri. Yule bwana akafikiria akasita. Baada ya muda yule alompa mwenziwe shauri hili akaenda mposa yule binti. Na akamuoa. Ah! Yule bwana akafuata. Wewe bwana vipi? Mimi nilikushauri kuhusu yule binti alafu wewe ukaniambia kwamba umemuona na mtu katika vichochoroni huko, ukaona ukasema siende kutoa posa. Alafu mbona umekwenda kumuoa? Anambia nilimuona na babake, alikuwa babake yule mtu. Na mimi nilikuwa nataka kwenda kuposa, kwa hivyo kawa ni lazima nitafute hila nikuzuie ili niende kamposa mimi. Kwa hivyo saa zingine usimshauri mtu ambaye yeye pia amelenga hilo. Anaweza kutafuta namna ya kukuzuia. Tafuta mshauri mtu ambaye hayuko huko, ndiyo atakupa busara ambayo na utaitumia na itakuwa ni ushauri ambao kwamba ni mzuri. Allah tujalie tuwe wenye kushauri, kwa sababu sisi wanaume tuna tatizo ni wazito wa kushauri. Bali kuna watu wanasema kabisa usimshauri mtu, wewe mambo yako wewe pitisha mwenyewe tu. Hili si kweli. Lakini tu kama tulivyosema, mwenye kushauriwa lazima awe na sifa stahiki. Na wewe mwenye kushauri pia unatakiwa uwe katika hali ambayo unaweza ukapokea ushauri. Lakini kusema kwamba usimshauri mtu kabisa, kila kitu pitisha tu mwenyewe, ukiwa kujilaumu jilaumu mwenyewe, ikiwa ni kujipongeza ujipongeze mwenyewe tu, la, hili ni kinyume cha Uislamu. Mahali pa kushauri, uliza ushauri na upime ushauri na ukubali ushauri kama una mantiki ya kisawa sawa. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, Allahumma inna nas'aluka husnal khatima bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillah.